Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama kabisa na majukumu yenu. Story za leo jikoni ni jinsi ya kuandaa caramel popcorn ambazo ni tamu sana na unaweza kuzitumia wakati wa movie au kama ka simple bites hivyo. Kuna process nimeziruka, lakini msijali, ziko kule kwenye account ya Amrashida kule Instagram, nimeelezea vizuri zaidi. Ila kwa ufupi, nimetumia vipimo hivi hapo ulivyoona kwenye video. Nimetumia mahindi 1 cup, nikatumia samli vijiko viwili, nikatumia kijiko kidogo cha turmeric, lakini pia bila kusahau chumvi. Zikishakamilika kama hivyo, chukua pani tofauti, weka sukari yako, punguza moto kabisa, kaanga sukari kama hivyo unaofanya hapo ili ilainike. Mpendwa, usisahau kusubscribe katika channel yangu hii kwa sababu nina mambo mengi mazuri yanakuja. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na hata kucomment. Endelea kukaanga au kuyeyusha sukari kama hivyo unavyoona hapo katika video, kisha utaongeza vijiko viwili vya siagi kama hivyo nilivyofanya hapo. Inaweza kuwa salted ama unsalted. Endelea kuchanganya kama hivyo, kisha utaongeza baking soda kijiko kidogo au pinch tu kama hivyo mimi nilivyofanya hapo. Baada hapo endelea kuchanganya zaidi, mchanganyiko wako uchanganyikane vizuri na uwe mlaini. Baada ya hapo pia utaongeza vanilla essence kama unapenda, kama upendi unaweza ukawaacha tu. Kisha utazima jiko, utamimina zile popcorn kama hivyo unavyofanya hapo katika video. Baada ya hapo utachanganya vizuri zichanganyike, yani uhakikishe ile sukari imeenea kwenye zile popcorn zako. Ila mpendwa, pia sio lazima uweke popcorn zote kwenye sukari, unaweza kuweka baadhi na baadhi ukaziacha pembeni zikawa ziko plain, then ukishamaliza ukazichanganya kwa pamoja. Ila kama unapenda sukari na unatumia sukari kwa wingi, unaweza ukazichanganya tu kama hivyo. Hakikisha umefanya kwa haraka kabla sukari haijaganda. Baada ya hapo utaweka katika sinia kama hivyo, ziache kama dakika moja hivi, moja na nusu, moto wake upungue, kisha uanze kuzichambua kama hapo mimi ninavyofanya. Ni popcorn nzuri na ni tamu na ni easy kuandaa hapo nyumbani. Kwa hiyo usio unatizama movie kinyonge au unatizama mpira kinyonge hivyo. Mimi niliandaa kama hivyo na ili spice up mechi ambayo tulikuwa tunaangalia na tulienjoy sana. Mpendwa, nina mambo mengi mazuri yanakuja kwenye channel yangu hii ya Rashida's Meals, kwa hiyo stay tuned, endelea kukaa na kuwa mstahimilivu. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Asante.